بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبع اليوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قريب نسانا ندوغي واتزاماجي كتكا چاناليتو يسانا تي في ليو تتونجليا مكروهات الصوم بعد كونجليا سنة الصوم بعد كونجليا نقوزو الصوم صوم تتونجليا vile vitu ambavyo ni makruu kuvifanya na makruu kama unapitilia darsa zetu katika chaneli yetu hii basi utakuta ni jambo ambalo ukilifanya hupati dhambi na ukiliacha unapata thawabu makruu maana yake kuwa ukilifanya hupati dhambi lakini ukiliacha unapata thawabu. mathalan katika yale ambayo ni makruu kufanya katika mwezi mtukufu huu wa ramadhan na hali ya kuwa umefungalal mumuchamumucha mumucha, au kutafuna tafuna bila ya kumeza ukimeza tu utakuwa umebatilisha somo lakini kuna mtu unamkuta ameshika labda kijiti au mpira au ameshika chochote amekitia mdomoni au kifiniko labda cha kalamu au ametia mdomoni anatafuna tafuna ni makru ama kitafuna kikaingia hata kijichembe ndani ya tumbo yake na anafanya vile maksudi basi atakuwa amebathilisha somu yake na tutakuja kuongelea venye kubathilisha somu kwa hiyo kutafuna tafuna itakuwa ni makruh katika mwezi mtukufu wa ramadhan hali yakuwa umefunga somu yako kwa sababu inakupelekea kufanya tumbo lako kutamani kula na kunywa hilo ni moja ule mdomo ukianza kuchezesha ukatafuna tayari maida na sehemu ya utumbo unaleta mazingira kuwa sasa kuna kitu kinataka kupokea kwa hiyo pia utazidisha njaa katika mwezi huu mtukufu wa ramadhan na usifanye hivyo pia ni makruh kwa sababu inaweza kitu kikaingia alafu ukabathilisha somu yako kwahiyo ukiliacha hilo utapata thawabu. ukiacha kutafunatafuna utapata thawabu ama ukitafuna alafu kikaingia tumboni utakuwa tayari umebatilisha somu yako na unapata dhambi kama umefanya maksudi kwa hiyo la pili ni kuonja onja <coughs> kila wakati anakwenda anaonja kuonja bila kuingiza kitu ndani ya tumbo hilo pia mfano anaenda jikoni anaangalia hey, tayari mmeshafanya upishi wakina mama anaonja kidogo chumvi ya usukari kila wakati yendo muonjaji ni makru kama hakuna dharura ya kuonja watakoruhusiwa kuonja ni wapishi wanaohusika na mapishi yale tena kwa mara moja sio kila wakati unamkuta mtu kila akipita anauliza kuonja jamani amtaki kuonjewa chumvi au sukari hii haitakiwi utabatilisha somu yako sababu unaweza ukaonja alafu kitu kikaingia tumboni utakuwa umebatilisha somo lakini kuonja kama kuonja ni kuweka kitu katika ulimi kisha unatema au unaskutua basi huko kutaswihi kwa dharura ama mtu kila wakati anaonja ni makruu kuacha hilo utapata thawabu na ni vyema katika mwezi mtukufu huu wa ramadhan <coughs> lingine nihtijam ni kufanya hijam, yani kupiga chuku, kupiga chuku yani ni kutoa damu chafu katika mwili katika mwezi wa na swihi na Ramadhani haliyakuwa umefunga lakini ni makruu kwa sababu inadhoufisha afya yako na nguvu ya mwili haliyakuwa umefunga ao ni vizuri kupiga chuku katika mwezi wa ramadhan haliyakuwa umefunga uliache hilo ima ufanye usiku au baada ya ramadhan kuisha na ingine ni kuoga kwa kujitumbukiza kwa kuzama ndani ya maji ima iwe ni bwawa au swimming pool au bahari eh, anaoga kwa kujitumbukiza haitopendeza kwa sababu maji yakiingia katika sehemu ya ya, ya mwili wako utakuwa umebatilisha somo yako utakuwa ume kwa ni nimar kuogelea na kujitumbukiza ama mtu atakuwa anaoga e, bila kuingiza maji yake katika kichwa chake na kuzama huyu anaruhusiwa lakini ile kuzama kila wakati na kujitumbukiza ile pia ni makru na pia kuoga kila mara kuna watu kila wakati anakwenda kuoga kila wakati anajimwagia maji ya baridi ile ni makru kwa sababu unapoza ladha alokupa allah subhanawtaala ya hii som ladha ya som upate mararatuljou uipate njaa sio njaa ya kukufanya wewe ulale udhoofike la, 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 la uipate angalau uisi kuwa kuna kitu kinaitwa njaa wakumbuke mafukara na maskini uweze kutoa kwa hiyo kuoga pia kila wakati na kujitia maji kila wakati ni makruh katika mwezi mtukufu wa ramadhan lingine pia tukimalizia kupiga mswaki baada badazawal maanake baada ya dhuhuri anasafisha mdomo wake na meno yake kupiga mswaki baada ya dhuhuri ni makruu sababu nini sababu kuwa tuliongelea fadhila ya khulufu famswahim harufu ya mdomo eh, wa aliofunga hadithi ya mtume wasallam hadithi ya mtume sa salam la khulufu saim Indallah, min ybndllah misk katika yale mambo tano waliopewa umma wake aliosema eh, hawakupewa manabii wala nyumati zilizopita mojawapo ni hili kuwa mja aliofunga katika mwezi mtukufu wa ramadhan huu mdomo wake unakuwa una harufu ya kama ya misk. ni zaidi ya misk leo ukikaa na mtu aliofunga utahisi mdomo kama umechachuka hivi utahisi mdomo kama una harufu usiikatae harufu ile wala usiichukie harufu ile allah anaipenda kuliko harufu ya misk siku ya kiama watakuwa midomo yao inanukia kwa sababu allah ameipendezesha harufu ile siku ya kiama na peponi imekuwa kuliko harufu ya misk kwa hiyo maulama wakaweka kuwa ni makruh kupiga mswaki baada ya zawal sababu so, mara nyingi harufu ile inakuja dhuhuri kwenda jioni kwa hiyo ukipiga mswaki unaiondoa ile harufu ambayo allah anaipenda hiyo ikawa ni makruhu sio vizuri kupiga mswaki baada ya dhuhuri ama asubuhi unaweza ukapiga mswaki wa kijiti au mswaki mswakihu wakutumia dawa lakini hakikisha pia kitu kisiingie katika tumbo lako hiyo kupiga mswaki baada ya dhuhuri makruh kwa sababu unaondoa harufu ambayo allah anaipenda na kingine ni kathratochevea kushiba sana katika mwezi huu wa ramadhani na kula sana nakunywa sana na kulala sana Ajab, kuwa mwezi huu wa Ramadhani ndo mwezi sasa wakula na kunywa ndo mwezi wanaita wa manjumati ukienda madukani utakuta sasa maduka yameshambuliwa na bidhaa za vyakula na nini watu wamejazana wanaona ndo mwezi wa kula na kunywa sio mwezi wa ibada tena la bali mwezi huu ni makuruhu kula sana na kushiba sana na kulala sana ama unalala kwa kupunguza usingizi na kufanya ibada usiku upate nishat hilo faiha wanem lakini kulala sana kila wakati unamkuta mtu toka asubuhi mpaka dhuhuri ye, kalala tu anapunguza ile e, nani ya, ya saumu alioipata na dhiki ya saumu eti kwa ajili ya kuwa saumu kali anakuambia napunguza saumu ni makruhu Hulala sana na kushiba sana katika mwezi mtukufu wa ramadhan kula chakula chako nabakisha nafasi kwa ajili ya ibada ya allah subhanahu Ta'ala. na kingine kalam bila faida kuongea sana bila faida katika mwezi wa Ramadhan kuwa ni katika min ahli samt watu wa kimya sana huu mwezi ukiongea sana unapoteza fadhila za saumu yako leo utakuta watu wanabishana mwisho wanafika wanatukanana mwisho wanafika watu wanakasirikiana katika mwezi wa ramadhan ni mwezi unatakiwa uchunge mambo mengi hata kuzungumza sana katika mwezi huu punguza kwa sababu ni mwezi ambao tumewekewa wa kuichunga ibada yetu ya som, tusibatilishe ibada yetu kwa mambo mbalimbali mbali. unaweza ukaongea sana ukateleza ukaongea neno ukafanya ibada yako sasa haina thawabu tumombe allah wataala atujalie katika mina ahli ramadhan watu, ramadhan. watu wa ramadhan wa atujalie ni katika watu ambao wenye kukubaliwa somo zao atujalie ni katika watu ambao wataingia chini ya rahma zake allah subhanahu wa taala wasala llahu ala saidina muhamad waalaalisadina muhamad walhamdulilahi rabi lalamin